maeneo ambayo tulitoa viwanja kama serikali kuwagaia wananchi, na hii ni kutimiza matakwa ya kisheria, sheria ya matumizi ya ardhi ya mwaka 1992, sheria nambari 12, ambayo inataka wale ambao wamepewa maeneo na serikali wayaendeleze maeneo hayo ndani ya miaka miwili. Kushindwa kufanya hivyo manake ni kukiuka masharti ya utoaji wa maeneo hayo, na hivyo sasa serikali inaweza kuwanyang'anya maeneo hayo wananchi na kuzifuta hati zao ili kuweza kuwapatia maeneo hayo watu wengine, au serikali kufanya maamuzi mengine kuhusu maeneo hayo. Tuliwaita takriban mara 2 mwezi wa 12 ili kuweza kuwajulisha taarifa hiyo na kuwaomba muwafikishie wananchi mbalimbali taarifa kwamba Kamisheni ya Ardhi na Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi wanakusudia kutekeleza zoezi hilo la kupita maeneo yote ambayo serikali iligawa viwanja kwa wananchi, kuangalia kama wananchi wameendeleza maeneo hayo kama sheria inavyotaka au la. Kwa hivyo tulieleza miezi 3 tulioitoa kwa wananchi ingemalizika mwezi Machi mwishoni, na baada ya hapo sasa tutapanga zoezi la kuyatembelea maeneo hayo. Muda huo umeshapita tayari, na leo tumewaita ili kuwajulisha kwamba sasa zoezi letu linaanza rasmi. Tutatembelea maeneo ya wilaya zote za Unguja katika hatua hii ya awali, na wakati tunatembelea tutachukua taarifa kwa maana ya kuangalia kiwanja husika amepatiwa nani, kimeendelezwa au hakijaendelezwa. Kwa hiyo kama hakijaendelezwa, maanake tutachukua hizo taarifa na kuiwasilisha serikalini ili maamuzi yaweze kufanyika kwa mujibu wa sheria. Kama kimeendelezwa, tutaendelea na hatua nyingine, lakini vinginevyo ile azma ya serikali sasa kutekeleza sheria itaanza hivi karibuni. Nitaeleza ratiba yetu kwa mujibu wa tarehe na eneo husika kwa wilaya zote za Unguja kama nilivyotangulia kusema, na serikali haikusudii kumwonea mtu yoyote. Sheria hii inafahamika, wananchi waliopatiwa maeneo haya walifahamishwa kwamba unapatiwa kiwanja, inatakiwa kiwanja hicho kijengwe, kisifanyiwe biashara ya kutangaziwa kuuzwa mpaka mwaka utakaopatikana mteja, lakini pia wasiwekewe watoto mpaka watakapokuwa watu wazima. Tumeona na tutakwenda na nyinyi waandishi wa habari katika tarehe hizi, mtaona baadhi ya maeneo yamegeuka kuwa ni vichaka, na tumepata taarifa kuna maeneo mengine yanafanyiwa uhalifu kwa sababu ya sura ya maeneo yenyewe namna yalivyo. Sasa azma ya serikali ilikuwa ni kuwawezesha wananchi wake waweze kujenga. Kwa ambao kwa sasa watakuwa hawako tayari kujenga baada ya miaka mingi kupewa, basi serikali itafanya utaratibu mwingine na sisi tutapokea maelekezo ya serikali. Tutapeleka taarifa rasmi serikalini kwamba baada ya ziara yetu tulichokipata ni hiki, maeneo mangapi yamejengwa, mangapi ya kujengwa, na serikali itatoa maelekezo yake na sisi tutatekeleza maelekezo ya serikali. Tutaona wakati wa kutembelea, yako maeneo yametolewa miaka mingi sana iliyopita. Sheria inataka ndani ya miaka miwili maeneo haya yaliyotolewa na serikali yaendelezwe, lakini viko viwanja, tunazo records, vimetolewa toka mwaka 2000, mwaka 2001, mwaka 2002. Kwa ni zaidi ya miaka 20 watu hawajaendeleza maeneo hayo. Kwa hivyo ukitizama, na tumetoa notice ya miezi 3 hii na huu mwezi mmoja wa 4 wa kuwasubiria,
Kwa hivyo kuna watu wana zaidi ya miaka 20 bado wameshindwa kuendeleza, na hata baada ya kutoa notisi hii bado wameshindwa kuendeleza. Sasa serikali kwa sasa itatekeleza matakwa ya kisheria bila ya kumwonea mtu yoyote. Zoezi letu tunakusudia kuanza tarehe 8 mwezi wa 5. Tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2026 tutaanza zoezi letu, na kwa kuanzia tutaanza na wilaya Kusini. Kama nilivyosema, viwanja hivi vimegaiwa katika wilaya zote. Mwezi wa 5 2026 tutamaliza zoezi letu kwa upande wa Unguja kwa kuyakagua maeneo yaliyotolewa viwanja katika wilaya Mjini katika sehemu za Mpendae na Sebleni. Baada ya kukamilisha hatua hii, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutapanga ratiba kama hii kwa upande wa Pemba. Basi kuna kitabia kimejitokeza sasa hivi, huwa wanayauza yale maeneo kwa wageni kwa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo wito wetu sisi tunaotoa kwamba wale wananchi ambao wamepatiwa haya maeneo hawaruhusiwi kuyauza kwa wageni.